Pre-grief. Paswa! Bonge! Hey! Doyo! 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 Roll back. Pull out. Senti ndio wanafanya try ya kwanza. Flaga. Atubembelezi. Hivo. Sasa. Dad. Dad. Bale
leta mchezo hapa. Rugby. Hii game ni noma bana. Hii game ni moto. Wamefinya moja. Senti. Yala wame up. Ana tungecheza 15s tungetoboa. Tungecheza 15s tungetoboa. Na mashamba. Penalty. Mimi naona zangu. Nenda karibu hapa mbele naona. Mbona mbele? Wewe huyu sio Yala ameingia hivi. Alija from outside the gate. Beside the gate. Fresh it again. Contest you, contest sasa ni yako. Wape. Line out. Line out. My friend, give me 10. Don't wash you. What do this feel? That's why your gun not straight. You need a do. You need a do. Hii game wamechangamka. Refari anaharibu game.
Iko. Good tackle. Drop out, metoka nje. Okay. Hey. Intern over to Tom. Use it, boy. Nice one. Lipua mutu. Efari mwenye amevaa white. Hit. Yala wanaiba ball. Penalty. Wana wasewa yala wanya nangia kwa rak. Chukulia hivi. Yala hawajui get. Ndiyo. Yanga tupa tu kuiki mara moja. Oh, njoo.